shoga mbuzi. Naona uko na afisa mtendaji. Yaani wewe kwa simu wewe. Kwa hivyo kuna mwana daiwa, afisa mtendaji ni umempata wapi? Kuna mshemeji yako. Wee! Mtu! Shemeji! Shemeji yako. Shemeji nikupe mbui? Umuongo, huyu hapa. Ana kiposo. Narifo zoya. Nini? Uwe mezoya njusi juu ya gogo. Wee, shemeji unaibiwa hela. Apendo wanaume wenye vitambi. Achana na wewe, una maendekeza huyu unamwelewa. Sikiza shemeji. Mimi mama na mzima. Mimi mabwana wa suti nimeshinda muda mrefu. Wewe uongo. Kama ndipo kukuja hapa kwa ajili ya kaza nani kumfezesha huyu bwana. Hapana. Mimi nichanganya. Kwa sababu wewe unapenda viposongo. Huyu afisa mtendaji mpya leo aliliwa juzi. Ndio nimeamua kubadilisha. Mimi sitaki kumwana moyo. Sitaki kumizaloa huyu wa kwangu peke yangu. Hakika. Shemeji ajira mpya hiyo.